Wasafiri wanaotumia magari ya umma walikumbwa na wakati mgumu kutokana na msongamano mkubwa pamoja na bei ghali ya nauli inayotozwa, wengi wakiwa katika pilika za usafiri hii leo. Na kama anavyotuarifu Andin Kilemi, wengi wa wasafiri hao huenda wasiwasili wanakoelekea kabla ya muda wa kafyu kutimia. Ndiyo taswira iliyoshuhudiwa katika baadhi ya vituo vya magari humu nchini. Wasafiri wakikabiliwa na wakati mgumu kutokana na msongamano na ongezeko la nauli. Wengi wasijue iwapo watawasili wanakoelekea kabla ya saa 2 usiku, ambao ndio muda rasmi wa kafyu kutekelezwa. Hadi sasa sijapata gari hata na sasa nitafika Kisumu saa ngapi? So the bus that I got and booked, apparently it wasn't there, so we have to wait and we paid 3,000 shillings. Wanafunzi wa vyuo vikuu vile vile wakipiga kambi katika vituo tofauti tofauti vya magari kujaribu kuona iwapo nauli itashuka, lakini hilo pia halikutimia. We tried to negotiate for a fair price, but they were told no, it's either 3,000 or nothing, so it's very expensive. Nikijaribu kuangalia gari, sifati fare naye imeongezeka maradufu, na huwa tunapanda ni 1,000 kufika kwa Kakamega. Hali ilikuwa ni hiyo hiyo kwa waliokuwa kisafiri kutoka vijijini kuingia mjini. Nilikuwa naenda Nairobi, lakini tunapata ya kwamba tuko na shida mingi. Tunasema transport kuenda Nairobi 4,000. Sasa nashindwa, mbona president anatufanyi? Wengi wa abiria wakielezea kutoridhishwa kwao na uamuzi wa dharura uliotolewa na Rais Kenyatta kuhusiana na kufungwa kwa kaunti hizo tano. And I think sometimes the government should consult. The government should consult, and maybe public participation is important in some of these decisions that the government takes. Hata ukituangalia penye tuko hapa sasa hii, hii ni corona style. Penye tuko tu hapa sasa hii. Hakuna wani meet hapa. Sababu ya nini? Watu ni wengi. Lakini wangepatiana siku tatu, at least kila mtu angekuwa anajipanga anaenda polepole kwa starehe zake. Watu tukae gari kawaida wani meet na usafiri uishe. Amri ya kuwazuia wananchi kuingia au kutoka kwenye kaunti tano ambazo zinakisiwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya corona imewatatiza wasafiri humu nchini, huku sekta ya uchukuzi ya umma ikizidi kupandisha nauli. Andrea Kilemi, TV47, Nairobi.